Ladies and gentlemen, on the next episode of Singly Parenting, we hear a story of love gone sour. Iyo wakati venye tulioana, mambo ilikuwa mzuri mara ya kwanza. Tukakaakaa, akaanza mateso, aachi chakula, anaharibu vitu kwa nyumba, ananitishia, kunifukuza, nashinda nalia usiku na mchana. Wapili alianza tu hivyo mzuri mzuri, lakini ikafika mahali ukapata nikiwa kwa nyumba hataki kuniongelesha, na vitisho, anachukua kisu, ananiambia kwa wanakataga watu. The struggle of raising kids while jobless. Nilikuwa naamka asubuhi na mweka kwa mgongo, ako mamiezi, naenda sokoni na weka mayai na sausage naanza kuuza. Mtoto yu mgongoni 5 asubuhi niko pale tu na mayai na sausage nauza. The pain of losing a mother. Juu nimekuwa napitia machozi mengi kutoka mamangu atuache. The bitterness of being neglected by a father. Nimemsamehe kwanza babangu mzazi. Juu ni vigumu sana kulelewa na upendo wa mama na baba. Na after mamako aage, baba awatupe. Na seme tena ataki wale watoto. And the gradual process of healing and survival. Wakisikia njaa wanaenda wanasukuma mikokoteni huko wakiuza maji. Mtu anafanya kazi ngumu anapewa 20 po. Inaniuma sana juu mtoto ana strain hata kifua yake. Mimi naweza waambia kwamba wamuamini Mungu. Be sure to catch Irene's story this Saturday the 24th of April on our YouTube channel.